when you are called into the ministry, ukiitwa katika huduma, wait upon the Lord. Don't be impatient. Sikose subira. Don't tire. Sichoke. Hata wengine wote wakienda, when the rest when they wewe baki kitete. Stand firm. Baki ukisema. Stand and see. Ya kwamba God will lift others. Mungu atainua wengine. God will bring others up. Mungu atainua wengine. God will make a way. Mungu ataunda njia. That the ministry that God has given me, utuma ambayo Mungu amenipa, it will work out. Itaendelea. For the good of the kingdom. Kwa wema wa ufalme. You will not get tired, Moshiri. Hautachoka kazini. You will press on. Utasonga mbele. Until you get to where God wants you to be. Hadi ufike mahali Mungu anataka. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Listen, child of God. Kiza mwana wa Mungu. Bible says, Biblia inasema, not only shall we not get tired, sio tu kutochoka tutachoka, but we shall run, pia tutakimbia, and we shall not faint, na hatutazimia. Hey, hey. Yeah, yeah, yeah.